Ni kweli kama kiongozi unapaswa kuwa mbunifu na mfikiriaji wa mbinu na njia mpya za kufanya mambo. Tunasema mfuasi anajadili matatizo, lakini kiongozi anajadili majawabu. Hata pale ambapo mambo yanakwama, kama viongozi tunawajibika kujadili majawabu, kutafuta ufumbuzi. Kiongozi hatakiwi kujadili matatizo. Kiongozi ni lazima awe mbunifu, tofauti na mtu wa kawaida. Unajua, mtu wa kawaida hutaka kufanya kile kitu ambacho kinafanywa na watu wote, lakini kiongozi ni mtu wa mawazo mapya kila wakati. Ubunifu ni kuwa na uwezo wa kufikiria kitu kipya na kikubwa zaidi na kukifikia. Kuna dhana inasema watu wabunifu huwatawala watu wasio wabunifu. Kwa kama kiongozi lazima ujifunze kusumbua akili yako, kwa sababu ubunifu ni mchakato wa kusumbua akili zetu. Usifanye akili yako kulala au kuchoka au kuwa na uvivu na ulegevu wa namna fulani. Tunapokuwa viongozi lazima wakati wote tuwe aina ya watu ambao tunakuwa wabunifu, tunakuja na mbinu mpya na mawazo mapya mbele ya watu ambao tunaongoza, na kuzingatia tuna Roho Mtakatifu. Yeye ndiye ambaye wakati wote anatupa jambo jipya, mawazo mapya, mbinu mpya, namna ya kuendea mambo katika ukubwa zaidi, lakini atupe hekima ya kuweza kushughulikia mambo mengi yanahitaji majibu kutoka kwetu kama viongozi. Mungu akubariki sana na hongera kwa kazi kubwa ya utumishi na huduma ambayo Bwana amekupa kuifanya. Hiyo ni neema kubwa, kufanya kwa moyo wala si kwa ulegevu. Kuna jambo nataka ulijue, kwamba watu wabunifu wanapenda sana mawazo mapya, wanayakusanya na wanafurahia changamoto, kwa sababu ubunifu unakuwa na changamoto. Kwa hiyo watu wabunifu huwa wanakuwa tayari kukabiliana na hizo changamoto. Viongozi wabunifu wengi wao wanakuwa ni wavumilivu sana, kwa sababu wanajua kwamba ubunifu ni mchakato. Unakuja na wazo jipya, wakati mwingine lisikubaliki kirahisi au lisilete matokeo kwa namna rahisi. Lazima uwe na muda wa uvumilivu, muda wa subira. Kwa hiyo viongozi wengi wabunifu huwa kuna hali ya uvumilivu ambayo huwa inaambatana ndani mwao, hali ya subira ambayo inaambatana ndani mwao. Huwezi kuwa mbunifu na kuja mawazo mapya kama ni aina ya watu ambao huna subira wala uvumilivu ndani mwako. Hivyo pamoja na shauku kubwa walionayo watu wabunifu ya kufanya mambo mapya, lakini huwa wanajua inahitaji muda ili kupata matokeo, ili kuona matunda ya ubunifu wao wa mambo mapya ambayo wameweza kuyaleta. Usiogope kuwa mbunifu, usiogope kuwa na mawazo mapya. Muhimu iwe ni katika Mungu, iwe ni sawa na neno la Mungu. Na mara nyingi watu wabunifu wanakubali kupokea mawazo mapya kutoka nje yao, wanakubali kukosolewa, wanakubali kuelekezwa, wanakubali kuboreshwa, kwa sababu wanajua katika haya yote ndipo wanapata kitu bora zaidi, kwa kuunganisha mawazo, kwa kuwa tayari kukosolewa, kufundishika na kadhalika. Mungu akupe kuwa aina ya kiongozi mbunifu. Tunatarajia mengi kutoka kwako. Mungu akubariki sana. Amen.